mzima. Simida hii. Wenyewe, yani bila ndo alitakiwa afike sasa hivi tuende shamba. Amna anazingua. Bela yule, mbona anafurahi huyo mteja anapoteza? Ah! Nani mbona umeelewa hivyo? Yaani majambo jingi leo. Sawa swali mpya. Labda. Eh? Aka. Hakuna aka. Niko mshamba bana, bidia mshalo. Maneno mengi. Jana babane. Mimi ndo kwa Sasa leo Bela anafanya kazi kwa bidii. Analima kwa trekta. Ah! Lima. Hapa si kwao Bela. Ah. Acheni kusema hivyo jamani. Yeah. Mbona Jumapili iliyopita ile tumelima kwenu? Ah, vijana, acheni utani. Tufanye kazi. Kilimo ndio uti wa mgongo. Vijana tupambane. Ah. Ah, umesikia Bela anasema nini? Yaani katika siku ambazo ndio sasa kaongea pointi. Leo. Yaani kaongea kusema na kweli leo. Hivi Joseph yuko hapa? Joseph? Eh. Kwa ninavyomjua Joseph atakuwa kae nyumbani. Sasa jamani. Hivi kwani anaondoka huko? Yaani haki. Hii ni ngeni. Sikiliza. Twende nyumbani tutamkuta. Mimi nakwambia tusende. Twende. Niaje naye. Sasa. Jose anazingua. Usipige panga. Hapo kwa nini? Na kiti mamo. Kidogo tu hivi ninashtuka hivi. Unajua nini? Yes katotisha. Ndio. Anataka kutoa kwa pressure. Ndio. Inabidi tumpe adhabu. Eh! Bana hapo na anga. Sika na mwangu. Sika na hicho. Inabidi ni bebe. Kweli? Baby,
Tembea dogo, tembea. Mwana atakufa. Aza kujifanya dingo wewe. Unatusura hapo kulia na mimi nini? Dingo yao. Dogo na shida. Lera, mbona leo nilipokuja kazi? Na wewe mvivu. Joseph, una vipi? Vijana naona mpo shughulini hapo mnakula. Ndio ndio. Sasa jamani, samahani kidogo, mboga kachelewesha mama yenu huko ndani kupika. Ndio maana nimwambia waweke chai. Samahani sana eh? Haina shida mzee. Naomba unisamehe sana. Bera. Namba. Mbona mwenzetu uko pembeni vipi? Amefunga baba. Atafunga huyu. Ah, ndio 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 ndio. Nashukuru mzee. Shikamo. Marahaba ujambo eh? Jambo bwana. Sasa sikiliza bwana. Naam. Nitachokifanya kitu kimoja. Wewe leo hapa kufuturu kwangu. Kweli mzee? Eh. Au unafuturu kwangu daku kwangu. Nafurahi sana. Utafuturu hapa daku hapa. Asante sana. Nashukuru mzee. Nashukuru sana nyinyi msajili. Bela. Vipi mmemaliza kule? Kushambani tumemaliza ndio. Ila kule mbele kule. Mpaka ulikuwa unanisumbua. Kwa ukinielekeza leo, kesho tunaenda kumalizia. Haina neno. Ah, nitakupeleka, nitakwenda kukuelekeza vizuri. Ah, sindio? 12 na nusu hapa. Niwe hapa. Hapa. Nitakuwa na bela wewe. Na hapa saa 5 usiku tunakupeleka kwa hiyo. Ah, yeah. Bela babako anaongea. Babako mchangamfu. Benzi.
yani kila siku mtoka ukimekuja huku kuchota maji suu maji mawazini ile huruma na kumi nishasa kuchota maji kwenye stamba sawa na mtarudi mimi nivaa kisha nikiwa mwisho kamili na sindi tena itakuwa ni wa mwisho tena. Vipi tena? Nini? Wewe sio jeni yule? Yuko wapi? Yule pale kisimani yule pale yule pale kisimani pale anateka maji. Ndio mwenyewe, mtoto wa mwenyekiti yule? Mwanangu sio simu ndio nakumbali shenzi. Sasa sikiliza, yani yule kila nikilala naota, maana yule msomi. Sio masiara. Hayo masiara. Sikia bro, nakuomba. Mwenye mpango unanipata. Unamtaka? Eh. Sasa sikiliza. Yule unampata leo leo. Weka hizi. Ima. Pili. Wewe unataka kisimani? Si anatoka kisimani? Fanya kweli. Weka hizi? Fanya kweli. Tanzania. Siku ya kwanza leo ngumu. Ah, hapa sijitetea. Hapo sijitetea, hapo umeharibu. Wewe ushaharibu. Kwa hiyo nyingine nitamtafuta nimpange. Mimi sasa tunampanga. Siku yote mimi nitamtafuta. Nakwaminia kaka. Au sio? Wewe jembe hapo. Tangu asubuhi hujaenda shambani, maana alisha nini? Mama, tunataka twende wote. Twende wote? Kwa hiyo mimi nimetoa ng'ombe 30 kule kwa ajili ya wewe kuja kwenda na mimi shamba. Hujui unatakiwa kuzirudisha zile ng'ombe? Wewe mwanamke wa siku, umeanza siku hizi umeanza vitu gani wewe mwanamke? Wewe mwanamke una tabia gani siku hizi, eh? Tabia gani umeanza wewe mwanamke? Ah, nimesema kwa nini? Kwa nini usikie? Unalia lia vimachozi vyako hapa vya ajabu ajabu. Mimi ni mbona mpige shangazi? Shangazi yako hana adabu. Jopo nampiga shangazi safi mtoto wa kiume. Nimekuta hapo namziba vibao nampiga kweli kweli. Bila kupigwa waendi. Mjomba. Mfumo na ureti huo ni mfumo dume. Nakwambia wanawake bila kupigwa waendi. Na ninakwambia tu kweli mjomba. Afya za watu sio nzuri. Kuna kipindi kile. Unaweza kupiga mtu akafa. Utafungwa utaenda jela. Mjomba, sasa watu wapigani? Mwite shangazi. Kana pembeni ongea naye. Mambo yanaisha. Haya mjomba nimekusikia. Taongea naye. Ni mjomba mimi ni wao kusalimia. Nenda kupiga. Ah. Haya bwana. Haya.
Rahima, tabia Shabani. Ndai. Tabia. Yeye ndio wenyewe si unajua mzee Bena. Mzee wa kilingeni. Mzee wa story. Mzee wa story. Kila akitoa anaweka. Ile bwana Rahima. Wenyewe hapo kingine kwa sasa. Jambo gani? Mimi kuna mishi ambayo inanikwaza na nikwaza sana. Mimi bwana haya masuala ya vijana kwa mkasi wewe. Na kwenda kwenye pombe na kuacha kufanya kazi. Kikweli binafsi nakuja sana. Unajua bwana Shabani? Tatizo hapa kijijini. Vilabu vimekuwa vingi. Kila unapofika kila nyumba kutoka ni kilabu. Kila baada ya nyumba ni kilabu. Na tatizo la pili wazazi wenyewe hawawezi kwenda kufanya kazi. Umemwona baba Kilela? Baba Kilela. Ndiyo maana kila unamwona mwanamke anafanya kazi shambani unaenda naye, lakini wengine wazazi wao hawahimizi kufanya hivyo. Kwa sasa swala la msingi tuongee na Bela. Ngena Bela ana mwenye kitu kijijini, lakini si kutani mbona bana mkuna pale tuongee tena kuhusu salama hasa wakazi. Kwa mfano kuna ile swala moja la ina kunywa pombe kwa muda wa kazi. Swala la pili swala la pili ndoa kwa umri mdogo, na swala la tatu ni mwanadamu ya nyaso. Bado umeongea kweli? Kile umesikia? Ya jeni, ujue nini? Kama nilivyoongea juzi, kweli nakupenda sana. Hata hivyo, kama nilivyoongea rafiki yangu, naposisitiza kwamba ni kweli bado nakupenda sana jeni. Mbona cheka? Alafu jeni, kuna kitu nakwambia. Yaani kiukweli kabisa. Kiukweli kabisa. Hapa kijiji kizima hamna mtu mzuri kama wewe. Eh? Unacheka na kufresha. Eh? Ah, kweli nakwambia kia Mungu tena. Yaani ni mzuri sana. Yaani. Nakupenda sana. Nakupenda pia. Unacheka sana. Una fly. Right. Okay, nje basi. Naitwa unanipenda. Unanipenda. Sultani mwanangu. Jeni. Yaani Jeni nakwambia kweli. Yaani nakupenda sana. Na kuahidi kabisa sitakuacha milele. Ila. Asiniacha kweli. Kweli sitakuacha. Kweli. Eh, yaani nataka tunikuoe kumaliza shule. Kweli. I love you so much. Unafanya nini? Eh? Unafanya nini? Unafanya nini? Eh? Wewe
kwanza una siku mbili. Ungekaa mwaka. Afu unataka kumtia mzee aibu. Unataka kuwa kama Sharifa utuletee mimba nyumbani. Unataka wanakijiji wapate pa kuongelea na uchaguzi, unakuja ukwaseme mwenyekiti afaye. Sasa nitakupeleka kwa mzee. Nikusamee? Siendi nisamee. Nikusamee nini? Baba ndo ataenda kukusamee. Yeye ndo atakufunza. Ya acha hapo ya. Sio? Sio, akitoka tu. Bila. Sio, ndio. Ndio sorry. Basi. Mimi ndicho ambacho nasoma. Shule ya. Eh? Kwa kuna jamaa mmoja akampenda mtoto mwalimu. Baadaye basi. Kona wazuki. Sasa bana, kilichotokea hapo. Yule jamaa akafumaniwa. Na mwalimu mkuu. Ambaye ni baba yule. Mwalimu mkuu alimshika. Paka ofisini. Na kuambia, yani jamaa alikuwa yani majiji. Walichapa paka. Bila masiara hayo. Kwa shule. Masiara hayo. Asa hiyo nafikiri wazazi. Yaani nyinyi mnajua hii story tu. Hii. Kuna nyingi. Sikia. Sio kutoa kitu, weka kitu. Basi nakwambia. Jamaa huyo anaitwa Hans. Kwa hivi na ukinijibu yo kama sudishi hivi mwalimu mpaka sasa bado hajaingia. Umeona bwana? Bela. Hiyo tu.
hilo. Fresh kaka habari? Sitaki kuongea. Habari haielezi. Utanyanga. Au ya. Bora bora. Uyache ni utani. Na kuheshimu kama dakangu ya kishinyani. Sasa, sitaki kuongea. Habari asimulie peke yake. Yale tukuta jana. Maelezi. Ingeni hapa. Jina wenzangu, rafiki zangu, wazazi, wazazi wanaochukua watoto wao. Waambie watu wanasomesha. Yule yule. Choka kaka kijini yule. Wajali kaka. Jamtama. Uri kumjui? Ana kasimjui. Jamani mkorofi sana yule. Na uliingia pabaya? Yaani nina furaha na furaha kweli. Yaani hivi najisikia nini karibu na hii. Haya ninakwambia sisi. Ni fry, sisi ndio tunakuwa fry. Shangazi na mimi ni fry. Ndio. Kama wewe unajua kwa sababu ana fry vibaya. Eh. Mimi nataka niondoke. Eh, utaondokaje? Mimi nataka nikufikie mkombozi wangu tena sisi tunatoka kwenye janga. Maradhi. Sio maradhi. Asa bwana nikwambia kitu siku kirudi hapa. Jogoo. Jogoo zako hapa. Jogoo. Jogoo. Ah! Nakuja kesho. Eh? Nikachelewa. Haya, shangazi. Mimi naenda. Hello na mpe. Sawa. Ile ni ndio. Eh. Leo umewahi? Oi. Maana nimetoka zangu
story Bella. Si unamjua Bella, msio kutoa anaweka. Anaweka story anatoa. Sasa Bella leti story. Zanguni. Kuna mataifa mapo. Yameungana kwa pamoja. Kwa mfano United. Ni taifa ambalo linaundwa na nchi tano. Wales. Scotland. Na England. Lakini hivyo hivyo sasao. Kwamba Tanzania pia. Ilitokea baada ya muungano. Wa Zanzibar. Na Tanganyika. Lakini si kwamba muungano upo pale hivi. Kuna kitu. Ndio kitu gani chobela? Kitu hicho ni upendo. Ah, kumbe upendo. Ehe. Wewe angalia matokeo. Kwa kazi ndani ya kampuni kuna ushirikiano, wanapendana, yani kuna upendo kati yao, yani mpaka wanafanikiwa. Ehe. Sasa huyu wewe mwenye. Hivyo hivyo hata katika timu ya mpira kuna wachezaji na kuna mwalimu. Kwa mwalimu anawafundisha wachezaji. Wanakuwa na ushirikiano ndani yao. Wachezaji wanakuwa na ushirikiano ndani wakiwa wanacheza ndani ya nini ya uwanja ili wafaulu na kufaulu wao wana upendo kwanza kwa mwalimu wachezaji wenyewe mpaka timu kufaulu lakini lingine ambalo naweza nikawaambia ni kwamba okay kabla ya yote unajua nilikuwa nime ukiona familia aina malumbano aina mafarakano ujue kwamba katika ile familia kitu ambacho ni upendo. Safi kwema kwa matuenda kipale bwana. Sasa nisaidieni kama 5. Hatuna. Sawa sikia. Pitia kesho mida kama hii. Haya. Anaomba hela. Ya kuendea nywea. Tuachane na hilo sasa. Hivyo sasa. Ukiona familia ujue kwamba hiyo familia ina upendo ndani yake. Jamani, upendo utakufanyia haya. Mimi sitaona mafanikio. Sitaona mafanikio kama imani. Kama Joseph. Hata wewe Emmanuel Joseph utaona mafanikio. Hichi kitu si kwamba naongea tu. Hata vitabu vitakatifu vimeongelea swala zima la upendo. Yesu Kristo alikufa msalabani sababu aliwapenda wanadamu.
Kwa upendo ndilo swala. Yes, mbali na hapo. Mbali na hapo. Mtume Muhammad alihangaikia taifa, mataifa na mataifa. Sababu yoyote ni upendo ambao waliokuwa nao kwa wanadamu. Bila bwana, upendo ni silaha tosha katika maisha. Sasa umeelewa? Mesikia, habari ya shuleni, kama jina ya sekondari. Wanafunzi wamegoma, wamefukuzwa shule. Sema ima ni kweli. Yani pale shuleni hamna amani kabisa. Yani kuna mkakati wa walimu na wanafunzi. Yani kuna mgomo, kuna ngumi pale. Kuna vurugu. Nakuja pale. Wapi tena? Ah, nakuja. Sawa na wewe.
mshabiki wa kama huko kuna mdomo kweli na wanafunzi wanapigana pigana na walimu. Acheni basi. Ikitokea si shuleni. Shuleni kwenu? Eh. Yangu. Swala migomo isikie. Sisi tuligoma huko shuleni. Tulipiga kumba mawe pige sana. Pige vyo. Pige paka. Paka kwa walimu. Ah. Sambia. Enda tizo kumbe. Mwana kufika za kutuwa badani. Kuna kumbecha kumbe. niambie